na ulipa email registration ya field marking actually. Ndio sasa hii process yote ikubaliwe hadi wakati atakuwa amelipa hiyo soko. Nichukue hivyo nikitembea kwa shamba. Unajua tu mimi nakuanga mbaya kwa hizi vitu. Ni video nimekupatia. Sijasema upige picha. Uwe focus hivi. Okay boss. Ladies and gentlemen, welcome to Son of Moses Watch TV show. Na leo hii nimeona angalau niwaletee ka project kamoja ambako tumekuwa tukikafanya. One, unaona tuko hapa na kashamba kiasi ambacho Mungu alituwezesha kukapata, na tumekuwa na ukulima kiasi ambao tulikuwa tukiufanya, lakini tuliamua kufanya mzimu wa pili kwa sababu huku magharibi wanga ukulima unakuwa na mizimu miwili. Kuna mzimu wa kwanza ambao unaweza anza mwezi wa 3 au wa pili kumalizia mwezi wa 8. Kutokea mwezi wa 8 unaanza wa 9 na mavuno inakuwa ni mwezi wa 12 Disemba. Kwa hivyo leo hii tumekuwa na nilikuwa nataka kuongelesha wakulima na wakulimwa wale wote wa Nairobi na wale wote ambao wanatoka kule magharibi yote aswa Ingo. Niwaongeleshe niwaambie mkiwa kule mliko kule miji mikuu, at least nyumbani mwe mnafanya mambo mawili matatu, kama at least umenunua kitu umeweka nyumbani ama umefanya ukulima fulani kule nyumbani. Kwa mfano sasa mimi ninashukuru kwa sababu mzazi niliye naye aliyeniguza yeye ndiye ananifanyia haya mambo. Si kwa mimi mwenyewe ninafanya, lakini vile ninavyomtuma nimwambie mbiomba nifanyie hivi na hivi, utamkuta amefanya vile umemtuma na amewasilisha vile umefanya. Tuko pale na mifugo pia bado namtuma anafanya. Ukulima ndio hiyo. Sasa mimi niko tu kule, lakini huku nyumbani nayo kazi inaelekea inafanywa vizuri. So bila kuachosha na mambo mengi ni kwamba tulianza na shamba tukalima mara ya kwanza, nilileta tinga ikakuja ikalima mara ya kwanza, nikakaa karibu mwezi moja miwili, nikaleta tinga ikarudia mara ya pili. Sasa hiyo ilikuwa ni kuanza ukulima. Huo ukulima nilipoanza sasa, tinga ilipoanza kulima wakati mvua ilishuka, sasa ikabidi sasa nikununua mahindi mbegu. Mbegu ilikuwa mifuko ngapi? Mifuko 3 ya Duma. Namba ngapi? Namba siwezi kumbuka vizuri, labda mwenyewe angekuepo ningemuuliza namba angeniambia. Haya, mifuko nilinunua mifuko 3 hapa mahali, almost karibu inafika ekari moja. Kanunua mbolea, kumbuka kuna DAP ya kupanda na kuna CN ya kunyunyiza pamoja ukichanganya na urea. So wakati wa kupanda nilitumia DAP na wakati wa kunyunyizia nilinyunyizia hiyo CN ikiwa imeongezwa pamoja na urea. Nayo huwa wanasema Mungu haachi mcha wake. Kweli ukiona msimu haukuwa mzuri vile, kwa sababu naye mvua ya El Nino ilikuja ikawa ni mingi, mbolea ikiwekwa, mvua naye ikishuka imeshuka na mbolea inaosha. Lakini kile kiasi ambacho Mungu amenipa akanijalia ndicho nimekipata, na siku ya leo tumeamua kukitoa. Leo ni Jumapili, lakini niliamua nikasema acha leo Mungu anisamee, siendi church, nikuje nishughulikie kile kidogo ambacho Mungu amenipa, na kweli nimekipata, kiko pale. Kwa sababu ukumbuke ukulima pia uko na gharama zake, na ukiangalia kwa gharama, kusema kweli hautaweza kukua mkulima, kwa sababu kumbuka kuna kupalilia, na labda upalilie mara 2 ama mara 3, hizo bado ni pesa. Na ukumbuke huku kwetu Western kama huku mkoa wa Magharibi ni kwamba ukiweka wafanyakazi kwa shamba ama ukiweka watu wa kufanyia kazi shambani au iwe ni kujengea chochote kile, ile kazi yote utawapa, ni lazima uongezee na chakula cha kukula juu. So uweke hizo gharama zote pamoja, malipo yao pamoja na at least kikombe cha chai, ama ukiamua kuwapikia manguli ni hivyo, angalau ndio wawe na nguvu ya kuweza kumalizia hiyo kazi vizuri. Na sasa nimeifanya, na haya ndio matokeo ambayo hiyo ndio mazao ambayo Mungu amenipa. Kwa sababu ukiangalia huku kwa neiba, utaona neiba bado yake haijafikia vizuri kuvuna, lakini mimi yangu unaona mpaka imekauka vizuri sana, ishakauka. Leo ndio tulikuwa kazi ya kusema wacha tukate, kwa sababu kuanzia next week, kuanzia wiki ya kesho Monday tuna Christmas, tunafuata Boxing Day, na pia sisi tuko na mziba umejaza laini tarehe 27 mazishi na tarehe 29 mazishi. So tukasema hii kazi tumalizie leo, na hakika God has done it for us. We thank him for whatever he did for us. Tunashukuru kwa kile kipato ambacho ametupa.
Sisi hatuna mengine ya kusema bali tunashukuru na kusema asante. So I'm really advising our people wenye mmekatalia Nairobi na mnasema labda ukulima una kazi mingi. Mimi nataka tu kuadvise, ukiwa na mzazi mzuri, jaribu kumtumia kitu angalau, mwambie mzazi nifanyie 1 2 3 nyumbani. Ndio hata mimi nikija wasiseme tu nyumbani ati tunakaa Nairobi lakini ukija nyumbani hamna kitu chochote unachokifanya. Mimi ninashukuru na najifunia kwa sababu niko na mjomba mzuri na ndio mlezi wangu ambaye amenishughulikia kazi hii yote kufikia leo hii. Na leo tukaamua tukasema, unajua sisi tunaitwanga watu wa Nairobi tukifika kule huku mashambani ama tukifika Ocha. Sasa leo tukaamua tukasema watu wa Nairobi basi acha tukaishie shambani, tuende tukatoe yale mazao ya kwetu, alafu tuone Mungu ametupa mazao ya kiwango kipi. Sasa leo hii tunapoondoa leo hii tena tunaanza kujipanga kuanzia mwaka ujao, Mungu akitujalia atupe neema tufike tukiwa salama. Angalau tuanze kujipanga mapema ili tukilima mzimu wa pili, mzimu wa kwanza kuanzia ule unakuanga mwezi wa 3 kuteremka, at least tu angalau na mavuno mazuri. Bali zaidi ya yote mimi ninashukuru kwa sababu hiki ndicho kiasi ambacho nimekipata, kwa sababu naye Biblia inasema shukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho umekipata kuliko kulia na baada amekupa. Sasa siku nyingine ukija upate haipo, basi utafanya vipi? Mimi nashukuru kabisa, na nashukuru kwa muda wenu. Nimejaribu tu niwaonyeshe ya kwamba niko shambani nyuma ya kitambulisho. Ile location iliyoandikwa nyuma ya kitambulisho changu, basi huko ndiko niliko sasa hivi. Natarajia maybe leo nikitoka shambani angalau nichinjwe ingoho, nifanye nini nile. Thank you for your time. Thank you for listening to me. Na nashukuru na appreciate kabisa, lakini nawapa ushauri wa kusema wenzetu aswa rika letu, nyumbani mkafanye kitu, hata kama mko kule mmeishi kule nyumbani, mkajaribu kufanya angalau kitu ambacho kitawasaidia kwa maisha yenu. Nashukuru kwa hiyo, na hapo ndipo nitamalizia pale. Asanteni, muwe na wakati mwema.